Zana, nataka mnisave kidogo. Nitaweza ni direct vile nitaweza tokea Thika Road. Oh, ah, hiyo hata uhitaji ukimbie mbio. Ukienda tu hivi, utaona barabara pale ina turn right. Nyonga uingie. Right or left? No, ni right. Right. Nyonga uingie. Eh, mkurugenzi jo. Hapo hivyo kunyonga, teka soundtrack gani bana. Oh, kunyonga inasumbua. Oh, okay. Sawa. Una strango? Sasa wenda hivi. Utaona pale barabara ina turn right. Turn right. Uingie na usienda na yambere. Ukienda yambere utapotea. Watu wanapotea. Kuna mtu anashuka kwa mtu. Kuna mtu anashuka hapa. Oh, tumulete. Kuja wewe. Wata, kuja hapa. Unaenda wapi? Kuja. Wacha tumkimbize hapa. Usiogope. Aha. Nasikia wewe ndio upendi kuoga. Si ati sipendi kuoga, ni siogangi. Ai? Ni msichana mgani ya ugangi? Unadhani hii tough skin imetoka wapi? Ai, sasa hiyo ni mshenea, no. Pass. Hiyo mshenea ni gani? Fatu, si ati udaku, ni kusema tu venye watu wanasemanga. Ai, Bluetooth, si unge confirm hata kabla mtu ache biashara yake. Mimi sijakuja hapa kuharibu siku yangu, nimekuja hapa kuongea na Fatuma mchafu. Unaita nani Fatuma mchafu? By the way, Fatuma wa ugangi. Happened? Mzae, unazidi. Anyway, tafadhali. Patie nafasi nataka kuongea na huyu msupa. Ha? Hey. Very fast, tabia. Unaweza kufanya mbaya hiyo haipendi. Mliani hapa bwana. Ndio jaribu kuwasaidia wewe ndio umevaa red. Inaweza kuwa hii kifungo ndio wanatafuta. Oh, okay, koja. Bluetooth, can you recognize me? Karibu, mtachelewa hata ndio tumefika tu. Aya, kani kama kuna njia nyingine. Yaani BT ulikuwa ubebwe urudi huku kwa baramita ta yango. Okay, so nini naendelea hapa? Nimejaribu kudecode. Ai, nothing. Mazi, hata mngefungulia wasi. Au ndio anataka kunipeana kwa Patco. Wewe, yo. Ai, nani kama anaamka wacha tu mzee. Msaidie huyo. Before I leave, ndio wacha nisimame hapa ndio anisikie vizuri. Mnataka kupatiana msichana kama huyu kwa nini mtoto wenu? Oh, ni mtoto wao. Oh. Ah, okay. My bad. Lakini mkae mkijua. Siku nyingine mkijaribu kupatiana huyu mtoto tena. Eh? Tafraia. Unaniwacha. Mtu ajaribu. Mtu ajaribu ndio mtajua. Mimi ni mbaya. Mweke put your hands where I can see them or I shoot my shot. Kama mnataka nina choka hapa nikiita Mariam. Bluetooth? Uliamua tu uende tuseti wazazi wako? Sikuwa seti. Mimi nilicrack tu kesi ya kina Tosh. Yeah, speaking of kina Tosh. Nasikia umebeba hapo juju ki princess. Yaani mpaka ikakaa kazi ile movie za kina Alejandro. Biti. Sunajua mifa tunajua hizi maneno.